Hi guys, Doris Mocho here and welcome to Stories at 254, home of edutaining entertainment where we educate you, entertain you and inform you at the same time. Na leo nimezunguka hii Nairobi nikimtafuta msanii mkubwa sana hapa Nairobi, Kenya. Stevo Simple Boy. Ebu, jiintroduce. Ejio uni Stevo Simple Boy, aka Mfalme wa Msamiati, aka Mzo wa Matulinga, aka Mzo wa Malevdavi. Na leo tuko ndani ya Story 254. Au sio? Domanake. Ukaje Stevo? Niko welo. Niko kamirigado. Niko lobo. Niko fresh varida. Kamirigado inamaanisha nini? Yani tuko sawa yani. Unajua mimi ni mfalme. Yeah. So mfalme yako sawa kabisa. Yeah, mfalme yako sawa. Alafu unaona umepiga look, umevaa t-shirt ya Tupac. Kweni fan wa Tupac nini? Mimi nilikuwa fan wa Tupac kitambo. Tupac ni ule mwenye alikuwa anazingatia aki ya kijamii. Ndio maana sasa mimi na follow nyayo zake. Just hivyo kwa ngoma zako zote. Mimi my favorite ni ya vijana. Tuache mihadarati. Nasema? Tuache mihadarati. Mimi napenda hiyo song sana kwa sababu iko very informative na ukiangalia statistically vijana wengi sana wanaharibika juu ya mihadarati. Ni nini ilikuwa encourage kutengeneza yani kuandika hiyo ngoma? First of all, mimi nilikuwa na target na kada kwanza. Pia na vijana wengi pia wameingia mihadarati, wengine pia wameaga dunia kusana mama ni mihadarati. Unaona? Na ukiangalia ukosefu wa vijana kuingia mihadarati ni vitu mingi sana. Unapata kijana pale amekosa ajira. Unaona? Akienda pale kwa ofisi, atapaka toe hongo ama julikana na mtu na apatiwe kazi. Jambo lingine ni pia familia. Unajua familia kama kijana amekuwa mkubwa anaambiwa atafute kazi. Naona ama amesoma atafute kazi hapa alishe familia wana. Yaani ni vitu mingi ilikuwa inatendeka kwa vijana na maana wanaingia kwenye mihadarati. Alafu ulikuja kutoa ile ngoma nyingi. Unajua ngoma zako zote zivuma tu, zote ni hit after hit after hit. Ile fresh barida na ukatu promise juice. Stevo juice. Asante sana kusema mambo na juice ya fresh barida. Hatimaye imetimia. Inatimia. Tunapanga launch tarehe 26 mwezi ujao. Hata nyi watu wa 254 nimewalika. Yaani kila mtu nimewalika aje wapate fresh barida. Hiyo juice ni sasa ionja. Juice ni tamu sana. Juice ambayo iko fresh barida yani. Ukionja TV unatamani hata ununue kama ununue 10. Imejaa matunda ama ingredients nini? Imejaa matunda. Kuna flavor tofauti pale. Alafu huko kwa mtandao watu wanasema kwamba Stevo wewe ni player kwa sababu kila tukiamka tu tunasikia Stevo ako na umwa na dada, Stevo ako na umwa na dada. Ni kweli wewe ni player? La, mimi si player. Lami watu wajue kuna Stevo Simple Boy na Stevo Nutieno. So Stevo Simple Boy ako kwa biashara na Steven mtu ako kwa yani anazingatia ndoa moja. Lakini ile wakati ambao si ukiwa na mke wako bado ulikuwa ukimtafuta ngesh, bado ulikuwa na ule anaitwa Wanja Kehe. Hey, Stevo, kweli wewe si player? I miss player. Ndio maana kuna kazi na Steven Utieno. So bibi yako ako wapi? Yuko. Ako freshi. Yeah, kutoka kwa nyumba anafanya shughuli zake. Kuna rumors ati kwamba mmeachana. Hatujaachana. Najua kuna watu wanasema tu marumors lakini hatu bado hatujaachana. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Stevo, ushai cheat? La. Aki. La, sijaidanganya. Stevo, kwa sure? Ni kwa sure. Ni yote mpasi ile temenye mlikuwa na Wanja Kehe na bado uko na mke wako? Ndio maana nimesema Wanja Kehe ilikuwa ni kazi. Haikuwa ni ndoa kamili. Hey, Stevo, ilikuwa cloud chasing? Naam. Stevo, unafanyanga cloud pia wewe? Inategemea ni nini aswa kinifanya mimi nifanye hivyo. Aswa watu wasiwe na shaka.
Alafu watu wanasema kwamba Stevo akona nyota ya wanawake. So nilikuwa nataka kuuliza hata ukienda kama kule nje kuperform, si wanawake wengi wanakutaka? Unajua okay, ndio kuna wasichana, kuna mabinti wananimezea. Sijakataa. Lakini unafaa ujue mtu akija kwa Stevo Simple Boy ni nini anaongezea Stevo Simple Boy kwa Stevo Simple Boy wa ule wa Kamilo, unaona? Yeah, lazima tujengetie hiyo. Unajua like sahi ki kila mtu anatafuta kwa celebrity na jina langu. Aswa madem. Lakini sasa tu mimi kwangu nimeangalia huyu akija atanifaidi ama mimi nitamfaidi. So Simple Boy, wewe unapenda mwanadada mwenye, yani what's your type? My type dem akuwe mwambol, akuwe meokoka, akuwe na heshima na upendo, unaona? Unajua heshima na upendo kama hakuna kwa ndoa na hisia, basi ujua hapa hakuna mapenzi, unaona? Na pia vile dem pia ajue kwamba mimi ni msanii, naweza piga picha na mademu wengine ama kuongea na mademu wengine kwa simu, unaona? Si ati akisikia jana amenipigia simu na pia kuna mahusiano, hapana. So dem mpaka anielewe, pia mimi nimuelewe. Then kama kuna kitu tusaidie ndani ya familia. Uhusiano wako na handsome boy uko vipi? Uhusiano wangu na handsome boy iko freshi. Although tumepitana kidogo. Najua handsome boy yeye amezingatia kwa media, mimi nikazingatia muziki. Ni tofauti sana. Haya, sijui nizambia nini mafans wako. Mafano wangu nasema kwamba nashukuru kwa upendo ambao mko naye kwangu, na tutie bidii, tuombe Mwenyezi Mungu Stevo pia siku moja pia msikie Stevo Simple Boy kwa kule kule Amerikani, ako South African, ako same za nje, unaona? Na pia waende pale YouTube Stevo Simple Boy 8, walike ngoma zangu na washe, alafu kwa Instagram Stevo Simple Boy 8, TikTok Stevo Simple Boy 1. Wow, thank you so much Stevo. Alafu sijui kama nizomba favor, unaweza shout out watu, waambie watu wa subscribe to Stories at 254. Wagwa ye man, huyu Stevo Simple Boy mzee. Nende pale kwa Instagram na Facebook na YouTube na TikTok. Mko paka kwa TikTok? Yes. Stories at 254 mzee, like ifike 1 million likes na mambo yatakuwa fresh barida, sio? Ndio manake. Asante. Shukrani. Asante.